From Baringo, Samburu and Laikipia counties met to seek a lasting solution to the perennial conflict between the communities. During a meeting held at Ngususu village in Laikipia North constituency, leaders committed to preaching peace to avoid further loss of lives and properties in the region. The meeting attended by leaders including former Speaker Francis Ole Kaparo discussed how elders from Pokot community will return 79 head of cattle that had been stolen from Samburu 3 weeks ago. Tulizungumza hapa tukaambiwa na ndugu zetu kutoka Baringo ya kwamba kati ya ile ng'ombe tumeambiwa ilikuwa 157 iliibiwa. Wakati huo walituambia wamekwisha wahi kupata sijili kwa 77. Jumaini ya wiki hii. Jana tulikutana na komiti, ikawa imeongezeka 11, ikawa 88. Na hiyo ng'ombe imefika Ngususu bila sisi kutumia risasi. Hatujatumia hardware, tumetumia software, dialogue, kati ya jamii husika.